somos futbolistas, también mi papá. No van a andar como en el coche aquí, chula, si no saben. Como con eso. Alikuwa kishiki namba moja ukiangalia Kongwalu, nakubali. Ukiangalia Ibebe, Mitema. Ukiangalia Mwanza, ukiangalia Tetema. Yaani kuna sura hii imetokea moja mwezi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wangu wote wamepambana sana, wamefika sehemu nzuri. Wakifika sehemu nzuri kwangu mimi ni kitu kizuri. Na utaacha tu hapo, kisha utakwambia tena watakwambia mbona sasa hivi mkubwa kuliko fulani. Yaani hivyo na mimi nikaaga nawaambiaga msikubali watengeneze mazingira kwa sababu atawagombanisha. Wanasema mboso mkubwa kuliko lavalava. Yeye anakuambia mboso mkubwa, wengine anakuambia mboso mkubwa kuliko ile, wengine anakuambia yaani pale sasa hivi kitoka leo mtu anakuja mboso. Yaani kuna maneno mengi yatakuja. Nawaambiaga msiyapokee hayo, atawachonganisha msikubali. So ni maneno tu watu ambao wanaweka, na kila mtu ana heshima yake na nafasi yake. Chelo kwa makini. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu WCB lazima awe mkubwa. Anachoambiaga ni kwamba kama ndo ulikuwa kwanza akafuata alifanya kafa, jitahidi nafasi yako ipiganie. Yeah. So hayo maneno yanakuwa tu yanawekwa, lakini every kwenye behind the wasanii wa WCB kwa Diamond kwa na maana hakikisha kama Harmonize anakuwa, Rayvanny anakuwa, Fanny anakuwa, Fanny anakuwa. Ila ni peace, watu tuko vizuri. Yeah. Okay. Hakuna tatizo. Yeah, God forbid, ni swali tu. Diamond sure. Una mchango mkubwa kwa watu wengi sana. Right. Nyumbani and international. Ilifika time you Whiskey Davido mlikuwa mna compete. All you guys rose to prominence. Sawa. Uh-huh. And then mwaka moja you need to be a man kukaa kimya, wewe ni collabs na kusimamia kazi zako hizi nyingine, stuff like that. Was it because of Universal Music pia walichangia kufanya delay ya wewe kutoka, stuff like that, ama ilikuwaje? Kwa hiyo it's not only this business, lakini something must be wrong with the label. Lakini kuzungumzia, kuongezea hapo, kama umemsikiliza kwa makini wakati anaanza kuzungumzia muziki wake alipoingia. Karibu sana mzee Abdul. Microphone, sogelea microphone. Sogezea microphone. Huku chini kuna vitu tunaweza kuwa nataka kuviweka sawa, unaona kama anyway, ngoja nijitoe kwenye hili. Application nasikia kaenda huko kuzungumza hili. Tunakuta kafanyia. Unaona sasa anacheza na akili yangu au vipi? Chelo kwa makini. Kama nilivyosema hapa, kwa mfano last time shasini ambaye mpile passport ngona kupeleka India. Huko anakuja na sketi, anakula vitu vingine, masi kanaleta nani kutoka Uingereza, si kaja kutupanishi. Na kitu kingine kilichokuwepo, siwezi kusema tuna ukaribu sana na mzee wangu, ni uongo, kwa sababu sikukuwa naye, kwa hiyo kuna ile ukaribu sana mimi siazoana naye. Lakini siku zote kio kuna jambo nawaambiaga, wanaambia nitalifix. Ila nafikiri pengine nataka tuelewe kama navoroni na bi mkubwa nini. Sasa mimi si yani hatujakuwa hivyo sana. Kwa sometime na kwa tuna lebo ndio ushikaji, kuna uzazi, kuna ushikaji pia. Hata mimi kuna watu niko nako na wasanii wangu wengine washikaji zangu. Wengine sio washikaji zangu, ni wasanii tu. Watu wengine wafanya kazi, wengine ni washikaji zangu. Kwa hiyo hatujakuwa na bondi kubwa labda hivyo, lakini mimi sije kuna matatizo naye. Nataisho inaambia juzi ilikuwa nilipanga siku mbili tatu nifixie. Sasa mimi si mimi na mimi siku na mama sawa, mimi sija nikosa kitu chochote, mimi sawa tatizo naye kabisa. Na upande wako uko tayari kukutana na mshua na kukaa naye na kupiga naye story pia at school? Mzee, nakutana naye tu, kwani sikutana naye kama tukio kunaishi, nakutana naye tu kama sema tu sije kwenda kuonana naye muda kidogo, mara mwisho niendaga zamani. Kwa hiyo sikuja fika kuja hivi kuzungumza labda hivi, lakini kwa message nakumbuka talo kanitumia message nafikiri. Yeah. Akasemaje hiyo message? Ngoja message imeingia mzee Abdu, lakini siku alikuwa anakumbusha ule mzigo. Mzee Abdu sema tu ni ule mzigo kaka. Milioni 5 tu. Hiyo milioni 5 kweli inakuwa shida kiasi hicho mzee wako? Hamna. Yaani hata fix kama saa ndio ikifika kuna kuna vitu vingine na kwa hebu tayari afanye hivyo. Hebu mwambie unge ukie tayari amwambie mbona hivi. Of course alifuata. Unajua hapa tulizokuwa tunacheka na tunachukulia kama ni kitu poa, lakini inaweza isiwe hivyo kwa watu wa nje ambao wanakutazama. Okay. Ukizingatia kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kubwa sana. Okay. Kwenye jamii, si ndio? So
kuweza kupata kusikia haya maneno kutoka kwa mzee wako na interviews ambazo anafanya hapa na pale, hata pamoja na interview refresh ambayo amefanya, unatengeneza maswali mengi sana kwamba ukaribu. Blessed, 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 bl